mimi kama mbunge nikiwa peke yangu siwezi badilisha ile finance bill, lakini kuna mambo ngumu na mbaya zaidi katika hiyo finance bill. Na mimi nilisema last year hii serikali imetafuta kanisa iitoe ushuru, ikakosa njia yote kwa sababu wanajua watanirusha. Lakini kwa sababu shetani anaendelea kuongoza kuongezea Wakenya ushuru, wamepata mwanya ya kuanza kutoa ushuru wa magari ambao wanajua kila pasta na kila kiongozi wa kanisa ako na gari. Kwa hivyo sisi lazima tujiulize swali limoja, hii pesa yote inaokotwa, inatafutwa, inaenda wapi? Halafu tunachukua ndege ya milioni 200 twende Amerikani tukaombe. Milioni maana yake ndege. Na tulipo boya pesa sia hizo. Na tulipo boya pesa sia ikwani. Na tulipo boya pesa sia ndege. Na tulipo boya pesa sia leo kama ndio kulimo basi. Upside down priorities. Ukiongea kwa sababu mimi naona alama mzee kabisa. As a country, we need expressway from Nairobi to Mombasa, or we need to connect our counties with proper roads so that our business can grow. Na hiyo expressway kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni ya kulipwa. Expressway ya kutoka hapa Westlands mpaka Morogoro tunalipa 30 shillings per kilometer. If you do the math, you do the math, from Nairobi to Mombasa is 600 kilometers, times 30 shillings is 18,000 shillings. Kama mwenye gari, si afadhali niingie ndege niende Mombasa. Hata ndio priorities, basi Mungu ako na sisi.